ametwa smart. Hiyo ni mfala. Na kwa kwani utakuwa hizo mambo zako huko? Ndio kwa nani utakuwa hivyo? Sasa lazima tuharibu leo nyumba. Leo ni mbaya, kwa sababu leo nimepewa date. Oh, ndani. Kamaa. Mbaya, usiachilie ikiweze. Ni bwana sawa. Watachafu. Bata chafu. Gani hizo tena? Sisi ndo tunashindwa hivi. Sasa zingine unaniambia hizo ni vitu gani? Kunu na hiyo mrembo gani? Bona? Community property. Community property vitu gani? Demo anazungusha kama alimali. Hakuna huko kwa alipo. Chemba. Nyeze. Chemba ni nani? Umekuja zile chapo zako na chai, si ndio? Hizo ndo mnakatia nanga na songa hapa. Songa. Sasa bibi yako anatoa mbio na mama sasa.